tayari kupanda. Sipigi yo show. Kuna Charles tulipiga last weekend. Leono tunenda kuambia kwa tumepenya ama tumogelea. And that is why he was my top pick for the strikers representing the Kenyan team in Norway. Msema Norway tunengia na ndege ya sangapi? Kumi sautani sanao. If only I had the last say. Nenda Brazil kuongezwa haga ama? Mara nne coaches nimetolewa nyama kwa mdomo. Kwenda huko. Mimi nimeondokea. Unajua lazima nisurvive huku nje kasisi. Alafu situation yangu pale mtaani tricky. Niliambia spita wangu kama hajakuja dialysis. It's been 11 days. This is weird, but imagine me sita kujaji. Cheki bro, umeza kuadition fiti sana kukikosi yako. I'm killing these bitches, nakwambia I'm killing these bitches. Missy your copy, missy your copy, missy your copy, missy your copy. Nitume hata sedi yangu ati, nitakuja nikuwekea to watch. Call me city.